Mimi ni mzaliwa wa Trans Nzoia, mzaliwa wa kwanza, na nilikuwa ninatafuta kiti cha ugavana hapa Trans Nzoia, lakini kwa sababu ya kupenda, kwa sababu ya kumpenda jirani yako kama unavyojipenda, na kwa sababu baba yetu kwenye Ruto anatufunza kuwapenda majirani, ndiposa mimi licha ya kutaka hicho kiti nikakubaliana na ndugu yangu Chris ya kwamba nishike mkono mwaka huu yeye akuwe gavana wetu hapa. Wapendwa, yeye sasa ni Moses ama Musa ambaye amekaa kwa mlima akiomba, na hata mkiona amekuwa akikimbia sana, iko kama amechoka kidogo, anahitaji kina Yoshua waje wamshike mkono ili mikono yake yasiende chini, ili vita vinavyoendelea vikipigwa, vita hivyo tuvishinde, kwa sababu akina Joshua wamekuja. Mimi sasa ni Joshua, nimekuja kumshika ndugu yangu mkono ili atufikishe mahali tunakoenda, na mimi sina mengi, nitarudi tena kufanya kazi chini ya uongozi wake kama amiri jeshi mkubwa wa jeshi letu na hapa Trans Nzoia. Nimeshukuru kuona ndugu Kwaliwa na ndugu zangu wengi hapa. You have good army, my brother. If you provide necessary leadership, I am so confident that kwamba Trans Nzoia will do great, better than it has ever done before. Mungu awabariki sana.